Akiwasilisha taarifa hiyo Mheshimiwa James Lembeli, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya ardhi maliasili na mazingira, amesema operesheni hiyo imekuwa tatizo kubwa na ni lazima viongozi wawajibishwe. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais aliunda wizara mahususi kwa ajili ya kuendeleza sekta ya mifugo nchini, akitambua umuhimu wa sekta hiyo kwa uchumi wa taifa, na kwa kuwa Tanzania ni ya pili kwa wingi wa mifugo barani Afrika, ni wazi kwamba adha wanazokumbana nazo wafugaji ni matokeo ya kutokuwepo sera na mipango madhubuti ya muda mfupi na muda mrefu. Hivyo basi bunge inayoshauri serikali kumtaka waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi kujipima na kuona iwapo bado anastahili kuendelea kuhodhi wadhifa huo. Baada ya kuwasilishwa kwa taarifa hiyo, hali ya hewa bungeni ilibadilika baada ya Mheshimiwa Naibu Spika Job Ndugai kuchukulia taarifa hiyo kama ni jambo dogo, na hivyo wabunge walianza kusimama mfululizo wakiomba miongozo kushinikiza muda uongezwe ili kujadili jambo hilo. Airisha kwa muda taarifa wabunge wapate, turudi hapa baada kama ni saa moja ya nusu saa tujadili. Uwezi kusema kwamba kamati imemaliza kazi saa saba usiku alafu toka saa tatu mpaka sasa saa sita na dakika saba eti taarifa haijachapishwa. Bunge gani? Na ndipo Mheshimiwa Ndugai alipolazimika kusitisha bunge kwa muda ili kamati ya uongozi ikae. Yaliyojiri hapa ambayo sote sasa tumeyaona na kuyasikia yaliyofanyika hapa, mimi nadhani ni busara sana kwamba kamati ya uongozi ikutane mara moja. Nadhani tukiwapa muda wa nusu saa unaweza ukawatosha. Baada ya wabunge hao kurudi ukumbini na kuanza kuchangia katika taarifa hiyo, waziri kivuli kutoka kambi ya upinzani Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa alimtaka waziri mkuu na mawaziri wote waliotajwa katika taarifa hiyo wajiuzulu, huku Mheshimiwa Kangi Lugola, mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi, akimtaka waziri mkuu ajiuzulu kulinusuru taifa. Niwakumbushe Watanzania na wabunge kwa ujumla, you can hate the government, still you can love the country. Unaweza ukaichukia serikali lakini bado ukawa mzalendo. Na kwa bahati mbaya sana, wakati mwingine tunapoishambulia serikali, watu wengine wanaona kwamba sisi sio wazalendo. Haya ni mambo ambayo yanaudhi, yanakera, yanaleta shida kwa taifa letu. Operation hii inafanyika, hata siku moja hukufika kwenye maeneo. Ulikuwa wapi Mheshimiwa Waziri Mkuu wangu? Ulikuwa wapi? Watu wanabakwa, wanakufa. Ulikuwa wapi Mheshimiwa Waziri Mkuu? Kwa utaratibu wa nchi yetu tumekupa kila aina ya usafiri, kuanzia ndege, helikopta, ving'ora kila wakati nsiye vinalia. Ulikuwa wapi Mheshimiwa Waziri Mkuu mambo haya yanatokea? Alafu leo mjiondoe katika jambo hili, haitawezekana. Mheshimiwa Naibu Spika, uharamu wa ufugaji ni nini? Jambo hili ikikosekana mtu wa kuwajibika, bunge hili livunjwe. Kwa sababu hatuna maana ya kuwa wabunge wa watu wanaouawa kila siku, wanayepigwa risasi. Uzalendo wa taifa uko hatiani, uko katika mashaka. Sasa kama wote wamehusika, bunge limehusika, serikali limehusika, vyombo vya ulinzi na usalama vimehusika, ni jambo la kutafakari na kuwa na utulivu wa ndani sana sana. Je, Tanzania tutafika, tuko wapi? Ya sintofahamu imeendelea hapa mjini Dodoma, ambapo jinamizi la kumtaka waziri mkuu kuachia ngazi kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba ameshindwa kutekeleza majukumu yake imeendelea kumwandama. Nikiripoti kutoka mjini Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.